inchi? Bunge la mwananchi? Sisikia mko na nguvu ama ni nini mmekasirika? Bunge la mwananchi? Tuko hapa kwa sababu ya ukabila. Ukabila ni matajiri na maskini. Kenya yetu ni ya watu wangapi? Watu wawili. Kenya yetu iko na watu wa aina mbili. Wale wako chini na wale wako juu. Tulisikia kutoka, naona kama tunapotea kidogo kwa sababu yule alianza hii mjadala, tulianza kuongelea mambo ya maskini na matajiri. Si ni ukweli? Kwa sababu ukiangalia katika nchi yetu, kuna wale watu tukaambiwa na mtu mmoja akasema, wale watu matajiri wanaendanga Nairobi Hospital. Si ni ukweli? Na sisi tunaenda Kenyatta Hospital. Kama mama, ninasimama hapa kusema, nchi hii yetu, tunataka sauti ya wamama pia iweze kusikika katika bunge la mwananchi. Kwa nini? Mama pia ako na nguvu na ako na uwezo wa kuambia watoto yake, saa hizi kabila ni ngapi? Ni mbili, maskini na tajiri. Mimi nikijilinganisha na matajiri, sitaweza. Na ndio maana niko hapa ili niweze kupata hekima na uadilifu katika mambo ambayo inaongelewa na bunge la mwananchi. Ninaweza kusema kitu kimoja. Hakuna kitu kizuri kama watu kukaa kimoja. Ukisikia ni spika wetu, tumbaki sisi wote. Akifanya makosa, sisi ndio tutamueleza hapa, sio hivyo huwa inaenda. Na ikiwa ni mambo ya wamama, tuiweke mbele kwa sababu katika kila kikao kiwe na wamama, na wamama wapase sauti zao, kwa sababu sisi ndio tunasimama kama wamama na sisi ndio tunazaa. Na kama sisi ndio tunazaa, tuna uwezo wa kusimamisha jamii. Sipingi, manake mimi ni mbegu la mwanaume. Kama si mwanaume, mimi singezaliwa. Nakubaliana na wanaume wakituongoza, manake ninajua kwa uwezo wa mwanaume mimi pia ninapata nguvu. Ninataka kutambua wanaume ambao wako hapa. Mnafanya kazi mzuri sana, manake nyinyi ndio mlianza bunge la mwananchi. Mumefanya kazi mzuri sana, manake wamama tumeona, wacha tujiunge na nyinyi, manake si kupotea tunapotea, sisi tunapata mwelekeo kutoka kwenu. Nyinyi mliumbwa mkiwa na akili ya kuongoza wakina mama. Ningependa kusema kitu kimoja, na tuangalie vizuri sana. Wamama si ati kusema watawakalia, hapana, lakini tutaenda kimoja, manake tunawaheshimu na tunataka kutengeneza boma. Tunataka kuwa wanaume wetu waweze kuoa, wanawake wetu waweze kutuliza na waweze kuwa na familia zao. Kwa sababu ninataka kusema kitu kimoja. Kwa nini ninasema mambo ya umaskini? Ukiangalia wanaume, mwanaume anaweza kwenda kwa kazi akiwa na shilingi 100. Lakini atatembea kwa sababu hajui jioni kama ataweza kupata kitu. Ili aweze kurudi na hiyo 100 aweze kununulia familia yake chakula. Tuwapatie wanaume wetu heshima. Na kama ni mambo ya wanaume, pia tutetee jenda. Manake vijana wetu wengi wanapotea, manake hawana kazi. Kwa nini? Hawana watu ya kuwatetea. Bunge hii ya mwananchi ndio tunataka kuweka maanani, ili waweze kutetea mtu ambaye ni hohehahe. Katika maisha ya jamii, mwanaume ana kipao mbele kwa sababu aliumbwa na Mwenyezi Mungu, ili na sisi tuweze kumfuata. Na nyinyi mtuelekezee kwa maneno ambayo inastahili, sio kutupeleka kwa pombe ambayo inaangamiza vijana wetu. Kazi ya kujenga, kazi ya mijengo, tukubali ya kuwa hiyo si kazi ambayo tunataka vijana wetu waende, watafutiwe kazi. Asanteni.